Katika siku za hivi karibuni, Tanzania imejikuta ikitumbukia katikati ya mjadala mzito. Mjadala unaozunguka swali moja rahisi lakini lenye uzito mkubwa. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi yuko wapi? Ukimya wake umegeuka kuwa kitendawili. Kutokuwapo kwake kwenye matukio ya kitaifa, kutokutoa matamko na kutoweka kwake kwenye uwanja wa siasa za wazi, vyote vimezua maswali mazito miongoni mwa wananchi. Wakati taifa likisherekea siku ya uhuru, ujumbe wa Rais Samia ulitolewa na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba. Tamko la kufunguliwa kwa kanisa la Joshua Gwajima lilitolewa na Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba. Hapa ndipo gumzo linazidi kupamba moto. Kwa nini makamu wa rais hayupo na nini kinaendelea ndani ya mfumo wa uongozi? Katika muundo wa uongozi wa Tanzania, makamu wa rais ndiye anayesimama kwa niaba ya rais katika matukio ya kitaifa. Ndiye anayechukua wajibu wa kutoa matamko mazito ya kitaifa. Na mara nyingi ndiye anayekuwa sauti ya taifa rais anapokuwa mbali. Lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti. Matamko ambayo kwa kawaida hutolewa na makamu wa rais yametolewa na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba. Hii siyo tabia ya kawaida ya serikali, na chochote kinachovunja mtiririko wa kawaida ya mamlaka huwa kinazua maswali. Kwa nini nafasi ya pili kwa mamlaka haionekani? Kwa nini majukumu yake yanachukuliwa na mtu mwingine? Je, kuna mabadiliko ya kimya kimya ndani ya mfumo wa serikali? Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu taarifa za ugonjwa, taarifa za likizo au safari yake ya kikazi ya nje. Hakuna tamko la serikali linaloeleza ukimya wake, lakini pia hakuna tamko linalokataa chochote kinachozungumzwa. Katika siasa haswa Afrika Mashariki, ukimya ni lugha. Ni lugha inayozua hisia, hofu, maswali na uvumi, na pale ambapo kiongozi wa daraja la pili haonekani hadharani kwa muda, hadithi huwa ndefu kuliko ukweli wenyewe. Ukimya wa makamu wa rais umezaa maswali yasiyoisha. Kila serikali inapoundwa, miezi ya mwanzo huwa muhimu sana. Ni kipindi cha kupima uaminifu, ama ukipenda loyalty, kuweka wazungumzaji wa sauti ya serikali, kujenga safu ya ndani ya rais na kupunguza nguvu za makundi yenye ushawishi mkubwa. Hapa ndipo jina la Dr. Emmanuel Nchimbi linapokuwa sensitive. Makamu huyu wa rais ana uzoefu mpana katika usalama, ana historia ndefu katika intelijensia na ana mitandao yenye nguvu ndani ya taasisi. Ana uelewa mpana wa mifumo ya dola kuliko wanasiasa wengi. Katika siasa za Afrika, mtu kama huyu huwa wa muhimu na wakati mwingine huwa mzigo kuliko cheo chake. Makamu mwenye nguvu kubwa ndani ya taasisi huonekana kama nguzo muhimu, lakini pia kama mtu ambaye rais lazima awe naye katika mstari mmoja. Ikiwa kuna tofauti ya mtazamo hata ndogo, tension ya kimya hutokea. Ndio maana ukimya wake unazua hisia zaidi ya kawaida. Swali linaloulizwa na wachambuzi wengi ni moja: kwa nini sasa? Kwa nini katika kipindi hiki kifupi baada ya serikali mpya kuingia madarakani? Sababu zinazotolewa katika uchambuzi wa kisiasa ni kadhaa. Ya kwanza, serikali inataka mfumo wa sauti moja, ama ukipenda one voice system, katika masuala nyeti kama uhuru, usalama, migogoro ya kidini na maamuzi makubwa ya serikali. Rais huhitaji mtu anayechukua msimamo wake bila kusita. Ikiwa makamu wa rais ana misimamo tofauti katika baadhi ya maeneo, hata kidogo tension hutokea na serikali huchagua msemaji mwingine. Sababu ya pili kutoka kwa wachambuzi ni Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba ameanza kuwa sauti mpya ya mamlaka. Katika matukio ya hivi karibuni, Mwigulu amekuwa mstari wa mbele kutoa taarifa kubwa, kusimamia ajenda zenye mvutano na kuonekana kama sura mpya ya msimamo wa serikali. Hii kwa watazamaji wa siasa huashiria mabadiliko ya nguvu, ama ukipenda shift of power. Lakini sababu nyingine ni historia ya Nchimbi katika intelijensia ambayo imeongeza uzito. Kiongozi mwenye historia ya usalama akikosekana hadharani kwa muda, kila mwanya wa ukimya huzaa hisia kubwa. Sababu nyingine inayotajwa na wachambuzi ni huenda kuna marekebisho ya ndani ya serikali yanayoendelea kimya kimya. Serikali nyingi mpya hufanya mabadiliko makubwa ndani ya wiki na miezi ya kwanza,
bila kuyatangaza kwa umma. Hivyo ukimya si lazima uwe ishara ya mgogoro, lakini katika macho ya wananchi ukimya hutafsiriwa tofauti. Moja ya maswali yanayoulizwa mitandaoni ni je, maisha ya makamu wa rais yako hatarini? Hakuna taarifa rasmi ya serikali inayothibitisha jambo hilo, hakuna ushahidi na hakuna taarifa ya usalama inayotolewa wazi. Lakini watu wanauliza maswali haya kwa sababu haonekani, hatamki. Nyingi ya kazi zake zinachukuliwa na mtu mwingine na ukimya wa serikali unaonekana kuwa mkubwa. Hivyo swali si kwamba kuna tukio la hatari. Swali ni kwamba kuna jambo ambalo halijaelezwa kwa umma. Na jambo lisiloelezwa kwenye siasa huwa na nguvu kuliko maelezo yenyewe. Hadi sasa taifa linasubiri kumwona makamu wa rais akijitokeza hadharani, linasubiri kusikia tamko la serikali, linasubiri kuona kama mtindo huwa waziri mkuu kuwa msemaji mkuu utaendelea. Ikiwa makamu wa rais ataendelea kukaa kimya, maswali yatakuwa makubwa zaidi, mjadala utakuwa mzito zaidi na tafsiri za wananchi zitakuwa nyingi zaidi. Mjadala huu umetiwa chachu na taarifa za kifo cha mbunge Jacinta Mhagama ambaye amefariki Disemba 11, na kulingana na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Zungu ametangaza kifo cha mbunge wa Peramiho Jacinta Joakim Mhagama kilichotokea leo Disemba 11 huko Dodoma. Jacinta alikuwa anatajwa kuwa mtu wa karibu wa makamu wa rais Emmanuel Nchimbi. Je, kifo chake kinahusiana moja kwa moja na uhusiano wake na makamu wa rais?